Naam, wagwan kabisa. Karibu hewe ndugu mpenzi msikilizaji na vile vile mtazamaji wa kipindi hiki Gumzo la Michezo. Mimi kama ilivyoada na kuagiza walijizi lako tumakiniki na tujue yaliyomo kwenye unga wa kispoti. Tuzamie masuala ya kispoti kwa undani na kwa ukaribu, kutoka bara letu la Afrika kwenda moja kwa moja mpaka bara la Europa ama Ulaya na kuelekea moja kwa moja hadi kule Marekani ambapo kulikuwa na New York Marathon. Kwa hivyo karibu ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Mimi nafahamika kama kijana mwepesi, na tunaanza na taarifa za SportPesa Premier League ambayo ni ligi kuu ya huku nchini Kenya. Kisha baada ya hapo tunaingia kwenye anga za bara Afrika ambapo tutaangalia mechi za CAF Confederation Cup. Tutaangalia Nairobi Boys, Nairobi United kutoka kwa nyumbani, majirani zetu Singida Black Stars na pamoja na Azam. Kisha tupande kwenye CAF Champions League, tuangalie vile vile majirani wetu Simba na Young Africans ambao wanafahamika kama Yanga. Na baada ya hapo tuangalie kwa kiduchu tu masuala ya EPL na tujue vipi hali ya EPL, na ndio top scorer na ndio ako na clean sheet mingi na vile hali ilivyo. Na kusema kweli kuna klabu zingine pia zina kocha baada ya kuwafuta tayari. Kwa hivyo tunaanza na match day 7 results za Kenya Premier League ambapo timu hiyo ya Mara Sugar, wale ni Warambaskari, waliweza kulazimisha sare ya kutofungana na Bandari kule Awendo Green Stadium, huku K-Sharks wakilazimishwa na timu ya Shabana kutoka kule Gusii kupiga sare ya 0-0 kule uwanjani Kasarani Annex. Hiyo ni siku ya Ijumaa, huku timu nyingine ilikuwa ni Nairobi United wakipigwa na kupepetwa na Sofapaka mabao 3-0. Kwa hivyo hizo ndizo mechi ambazo zilichezwa Ijumaa. Kisha mechi za Jumamosi kulikuwa na timu ya Kakamega Homeboyz ambao walilazimisha sare ya 1-1 kule Buhungu Stadium, kaunti ya Kakamega, huku timu ya Kenya Police wakitoka sare ya 0-0 dhidi ya timu ya Posta Rangers kule uwanjani Police Sacco Pavilion. Na timu ya Bidco United ikalazimisha sare nyingine ya 0-0 dhidi ya askari wa APS Bometa kule mjini kule Annex Kasarani. Na timu ya Ingwe wa jina linalofahamika AFC Leopards waliweza kupiga timu ya Slum Boys Mathare United mabao 2-0, huku wakiendeleza ushindi wao kwa mara ya 3 mfululizo baada ya kukuwa na msururu mbaya ama kuanzia ligi vibaya, na huku timu ya Murang'a ikiweza kufunga timu ya KCB yake Robert Matano The Experience wana mabao 2-1 kule Murang'a SportPesa Arena. Na mechi ya mwisho ambayo ilichezwa kwenye ligi kuu ya mpira huku nchini Kenya ilikuwa dhidi ya Gor Mahia ambao walilazimisha sare ya 1-1 dhidi ya wanajeshi wa kikosi cha Ulinzi Stars kule Kasarani. Kumbuka kwamba hii ndio weekend ambayo tumeshuhudia mechi zenye draw mingi. Mechi ya kwanza ilikuwa Bandari, ya pili ilikuwa K-Sharks, ya tatu ilikuwa Homeboyz, ya nne ilikuwa Kenya Police. Bidco pia walipiga sare na Gor Mahia sare ya 6. Kwa hivyo wawekezaji bila shaka watu waliumia weekend hii, na ndivyo mambo yalivyo kwenye anga za kimpira. Na hapo kwenye Kenya Premier League ama ambayo inafahamika kama SportPesa Premier League, na nataka tuangalie ndio top scorers, ambapo tunaangalia wachezaji watatu muhimu kwenye timu zao. Tunaanza na Kopro Boniface Mushiri BM10, fahari ya wengi, kipenzi cha wengi nchini Kenya, ambaye ni mwanajeshi wa kikosi cha Ulinzi Stars na mabao 3, huku akifuatwa na Brian Mishira Migiro ambao pia kuna mabao 3 akichezea timu ya Shabana kule Tor Bobe Gusii Stadium, na vile vile Felix Oloch kutoka Kugalo ana mabao 3.
Hapo hapo kwenye ligi kuu ya taifa nchini Kenya tunaangalia goalkeepers with the most clean sheet. Tunaanza na Bad Omoni. Kumbuka kwamba Kenya One Omondi aliweza kufungwa bao la kwanza wikendi na alifungwa na alikuwa mchezaji mwenza kwenye timu ya Chan. Boniface Mushiri ndio aliweza kumfunga bao peke yake tangia ajiunge na kikosi cha Gor Mahia. Alikuwa tayari ameingia mechi 4 bila kufungwa, huku akifuatwa na ama akilazimisha sare ya clean sheet Isai Muria wa Bidco United. Kumbuka kwamba kitambo alikuwa kwenye Ulinzi Stars, na wa mwisho ni Alain Geleka ambaye anacheza kule Bandari ambao ana clean sheet 3. Hapo kabla tuage ligi kuu ya taifa nchini Kenya, kuna timu zingine ambazo hazikuweza kucheza mechi sawa kama zingine sababu ya mechi za Confederation na Champions League qualification ambazo zilikuwa zinachezwa za CAF. Kwa hivyo Nairobi United atacheza dhidi ya Bandari hiyo kesho, na pamoja na Kenya Police ambao watakaribisha Sofapaka siku ya Jumatano pale Police Sacco Pavilion. Na tuangalie table, ambapo table ya ligi kuu nchini taifa Kenya inaongozwa na Kakamega Homeboyz ambao wamecheza mechi 7 wana alama 14, huko wakifuata kwa karibu na Gor Mahia ambao wamecheza mechi 6 wana alama 13. AFC Leopards wamecheza mechi 6 wana alama 12. Posta Rangers wamecheza mechi 7 wana alama 7, huku tukishuka moja kwa moja hadi bottom 3, ambapo ni mambo ya kushangaza bila shaka yote, kwa sababu washika ulinzi wanaitwa Force Friendlies. Ulinzi Stars ambao ni wanajeshi, ni kikosi cha wanajeshi wa Kenya. Kenya Police ambao ni kikosi cha ujumla cha Kenya Police Service, na APS Bomet ni branch ya Kenya Police ambao ni Administrative Police. Wanafuatana hivyo hivyo kama ilivyo wataja, baada ya ulinzi kucheza mechi 7 na alama 6, Kenya Police kucheza mechi 3 na alama 5, APS Bomet baada ya kucheza mechi 6 ana alama 4. Kwa hivyo kuna jambo pale la kufanywa kwenye vikosi vya ulinzi, ndiposa tuweze kujua itakuwa kwaje ama timu kama zitaweza kuwa na mchezo mzuri. Ikumbuke kwamba timu ya Ulinzi Stars iliweza kumfuta kocha Danson Nyaundo, na hivi sasa imeshikiliwa na kocha msaidizi ambaye pia alikuwa ni mchezaji wa Ulinzi Stars kama interim coach. Na papo hapo kwenye bara la Afrika tuende moja kwa moja kwenye CAF Confederation Cup, ambapo tunaanza na group A. Zile draws zishatolewa tayari, timu zishaziandaa zijue ni timu gani hata ambao watamenyana nayo, na tunaanza na draw ya group A Confederation Cup, ambao tuna USMA, tuna Joliba de Bamako, OS Safi, San Pedro. Group B ambao ndio group ambao tunaiangazia sana sababu ina timu ya kutoka huko nchini Kenya. Tuna Wydad SC ambao ina wachezaji muhimu kama vile Amrabat, Akraf Hakim Ziyech, Aziz Kitamba kicheza Yanga, wote wako pale. Kuna AS Maniema, kuna Azam FC, na vile kuna Nairobi United ambao wanafahamika kama Naiboys. Kwa hivyo ni group B ya Confederation Cup. Group C kuna CR Belouizdad, kuna Stellenbosch FC, kuna AS Otto, kuna Singida Black Stars. Hiyo ni group C. Group D kuna Zamalek, kuna Al Masry, kuna Kaizer Chiefs na Zesco United. Kwa hivyo hizo ndizo group 4 ambazo zimepangwa na CAF Confederation Cup. Kwa hivyo mechi za kuangaliwa sana ni mechi ambazo zinajumuisha kikundi ba ambacho ni Nairobi United, Azam FC, AS Maniema na vile Wydad SC. Na hapo tuingie kwenye CAF Champions League. Group A kuna RS Berkane, kuna Pyramids ya kule Misri, kuna Rivers United na kuna Power Diamonds. Group B kuna Al Ahly, kuna Young Africans ambayo inafahamika kama Yanga,
AS FR na kuna JS Kabel. Group C kuna Mamelodi Sundowns, kuna Al Hilal, kuna MG Alger na kuna Saint Limpopo. Huku Group D ikiwa na Tunis, Simba ambao wanamuita kama mwekundu wa Msimbazi, na kuna Atletico Petrodez na kuna Stade Melam. Kwa hivyo ndivyo vikundi vya CAF Confederation Cup na vile vile CAF Champions League vilivyo. Na papo hapo tumalizie kipindi chetu na taarifa za kimichezo kutoka kule bara Europa. Na kabla hapo ni kuambie ndugu mpenzi msikilizaji na vile vile mtazamaji, kama ndio mara ya kwanza unajiunga kwenye channel yetu, na kuomba uweze kufanya subscription, like, comment and share. Channel ni Kijana Mwepesi. Unaweza kushare na rafiki yako ndipo sasa tuweze kugrow, na ukitaka kutuma support yako angalia pale kwenye description, utaweza kupata nambari ya ujumbe ama nambari ya kuwakilisha ujumbe wako, na tutashukuru sana. Kwa hivyo moja kwa moja tumalizie na taarifa za EPL, ambayo hii ilikuwa EPL Match 8 ambayo ni wiki ambayo ilikuwa ni ya kukata na shoka, wiki ambayo ilikuwa ni mzuri kwa timu mingi, hasa zenye zilipoteza wiki jana, ambapo tunaangalia Brighton aliweza kupiga timu ya Leeds United 3-0, huku Burnley akipigwa na Arsenal 2-0. Kumbuka kwamba Arsenal ndio league leaders, wana alama 25. Crystal Palace walipiga timu ya Brentford magoli 2-0, huku Fulham akaweza kupepetwa na Fulham akaweza kuipepeta Wolves magoli 3-0, na papo hapo kocha Pereira Victor akaweza kufutwa kazi na timu ya Wolves baada ya msururu wa mechi 10 bila kushinda chochote. Na timu nyingine ambayo iliweza kucheza ni timu ya Nottingham Forest ambayo ilicheza dhidi ya Manchester United, ambayo ilitoka sare ya magoli 2-2, mechi ambayo wengi walitarajia sana Man United wataweza kushinda, lakini pale kwenye City Ground ndani ya Nottingham Forest nyumbani sio kurahisi. Timu ya Spurs iliweza kunyoroshwa kiboko kimoja na timu ya Chelsea, huko Joao Pedro akirejea kwenye ile orodha ya wafungaji baada ya kufunga ile bao ambalo liliweza kusaidia Chelsea kupata pointi 3 dhidi ya Spurs. Liverpool akaweza kushinda ama kurejea kwenye ushindi baada ya msururu mbaya wa matokeo na kushinda 2-0 dhidi ya Aston Villa. West Ham aliweza kuwashangaza wengi na kuipiga timu ya Newcastle 3-1, huku Manchester City akaweza kupiga timu ya Bournemouth 3-1. Ikumbuka kwamba Haaland aliweza kupiga magoli 2, na tukaona uchezaji wake kijana tumzungumzie Ryan Cheki kutoka kule Lyon ama Ufaransa, akaweza kufanya mambo kwa sawa kabisa. Na timu ya Sunderland ambayo imecheza Jumatatu wametoka sare ya 1-1 dhidi ya Everton. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye fixtures ama updates za results za EPL. Na kwa haraka kabisa tuangalie top scorers. Erling Haaland ako na mabao 13 akifuatwa na Igor Thiago wa Brentford kwa mabao 6, na pamoja na Dan Welbeck wa Brighton wana mabao 6 wote. Clean sheets ambayo kuna mingi ni David Raya, na beki ambayo ni kuaminika ambayo ni kisiki kabisa ni Gabriel Magalhaes kutoka kule timu ya Arsenal. Bila shaka yote unaendelea kutegea Gumzo la Michezo. Mimi ni nahodha wako Kijana Mwepesi. Tuzidi kufuata channel yetu na tuzidi kuisupport, kwa sababu mengi yanakuja, na haya tu ni baadhi ya mambo ambayo tunaendelea kukupangia. Unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Kijana Mwepesi kwenye Facebook, Instagram, Twitter na vile vile TikTok. Kwa heri kwa sasa, sina mengi ya kusema, lakini tuonane wakati mwingine.
Bye bye.